Sabalher, habari za leo, popote pale ulipo, mzungumzaji wa Kiswahili. Hapa tunaendelea pia na mada yetu ya uvutaji pumzi. Leo nataka kuangalia vitu viwili ambavyo ni uimbaji na uzungumzaji unavyotegemea hewa, na la tatu nitakupeni zoezi ambalo lina mimi mwenyewe binafsi nalifanya na inasaidia sana kuboresha mapafu na kukupa nguvu katika uzungumzaji, katika utumiaji pumzi. Sasa tuangalie kuimba na kuongea. Vitu hivi vinahusiana kama kucha na kidole, vinapatana sana, na pia ni jambo ambalo linategemea sana hewa. Utajua mtu hatumii hewa sawasawa pale anafanya vitu viwili. Cha kwanza, atakuwa anataka sana kunywa maji au kinywaji chochote wakati anaongea au anaimba. Cha pili, kama anaongea au anaimba, atakuwa anakwenda sana kooni. Kama ni mtu mwenye sauti ya juu, kama unaongea vile sana, utakuta anakunja uso. Kama anaongea kwa sauti ya chini, utakuta mara nyingi anakunja pia uso kwa chini hapa, au anakuwa kila sana anakohoa. Unaongea huku unakohoa. Kwa ina maana kwamba unadhalilisha koo lako. Koo sio kiini cha sauti. Koo ni kipita njia. Sauti inategemea mapafu, musuli yake, na pia uso na paji la uso na misuli yote iliyo katika sehemu hii. Mwangu ya sauti yako, pale ambapo mtu anaelewa huyu ni fulani anaongea, unategemea sana fuvu lako la kichwa likoje hapa, unatumiaje. Kwa mfano, nikikunja hivi sauti inatoka vingine, nikifanya hivi inatoka vingine. Kwa hiyo inategemea sana uso wako. Sasa matumizi ya hewa matumizi ya hewa husaidia pale unapoweza kuishika hewa yako na kuiambia, sasa toka hivi, sasa usitoke hivi. Ni kama unakuwa na mbwa unamfundisha. Mbwa ambaye afundishwe anakuwa hana adabu. Anakuwa anauma kila mtu au anakunya popote. Mbwa anakunya popote. Paka ni wasafi. Sasa kama hewa yako inatoka, unajiambia sasa wewe unatoka kiasi fulani, sasa wewe baki. Basi haya mazoezi tulizungumza katika kipindi kilichopita, kama umetazama zile video au utangulizi, tulisisitiza swala la kufanya mazoezi hayo ili kumiliki mwili wako, yani kutawala, kwa mwili unautawala, kama mtu ambavyo uwezi kwenda haja ndogo popote na kuona unatawala zile msuli, kwamba sasa hivi jizuie au usijizuie. Sawa. Sasa zoezi la kusema ni vile vile, unaingiza alafu unasema neno, unasema kwa mfano, Bwana nitakupa maembe matano, matatu yatakuwa ya sindano, mawili dodo. Unaona imetoka sauti hewa pale. Sasa kama ningependa sauti iwe kwa mfano watu wataalamu waigizaji au watu wanaozungumza katika jukwaa kama wanasiasa, watu wanaohubiri dini, pia waalimu wanataka kuongea kwa vituo, kwa kusimama, sauti ya namna hiyo ukijua kutumia ile hewa inasaidia. Kwa mfano ingiza hewa, leo nitakupa maembe matano. Hewa bado ipo. Matatu ya sindano, mawili dodo. Unaona ninavyoongea? Ile hewa niliyoingiza inanisaidia mimi kujua itoke saa ngapi, na kila saa kunakuwa na kipindi. Hii huoni faida yake wewe unavyozungumza. Watu watasikia kwamba huyu mtu anaongea kwa vituo. Utaona faida yake pia katika mwili wako, utakuwa hauchoki, kwa hiyo huna haja ya kunywa vitu kila saa wakati unaongea. Na kuimba hali kadhalika. Unachukua wimbo, unataka kuchukua wimbo ambao mimi nausudu katika nyimbo za Kiswahili, nazo usudu sana. Na vutapo. Tan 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 tan. Sabaheri mpenzi, uonaje hali yako? Unaona bwana, mimi siimbi vizuri kama Asmahani ule mama. Sio kama bado yuko hai, na mheshimu sana ile nyimbo. Sasa nyimbo kama zile ni mehani ile. Yote inakuwa katika pua huko. Kwa hiyo unapofanya mazoezi ya kuimba, ili sio somo la kuimba. Lakini pua ni muhimu sana. Kwa hiyo naingiza, nahakikisha kwamba sikunjikunji uso. Kama nimekuwa nafanya mazoezi ya pumzi, nitakuwa naelewa kwamba hewa inasafiri,
Kwa hiyo kama sivuti pumzi, sivuti pumzi naimba aa, naona niko kila mahali lakini tan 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 tan, gita upige wakati tunaimba bwana. Gita napiga mtu mwingine. Sasa hapo nimekorofisha kimuziki. Lakini hiyo ndo faida ya kujua unavyoimba. Sasa ni mfano mdogo, sikuenda kwa undani sasa. Siendi kwa undani sana ya mambo. Lakini nagusia tu kwa wewe ambao unataka kujiboresha kuongea na kuimba, unafanya mazoezi ya kuvuta pumzi. Unayafanyaje? Tumeshazungumza katika utangulizi. Na katika somo lililopita, wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita. Tulizungumzia kwamba unafanya mazoezi wakati unatembea, unaweza kufanya umesimama, unaweza kufanya pia katika mazoezi, kama ni mtu wa mazoezi ya push up, au kama unafanya katika kuchuchuma. Yana, tulisema kwamba yanasaidia katika uzazi, katika vitu vingine. Sasa, vitu vya namna hiyo ukishazoea kuvifanya, itakuwa ni rahisi kwako kuchukua masomo ya kuimba na kusema. Sasa ama, hii video sio haihusiani na somo hilo. Isipokuwa tunataka tu kujua kwamba uzuri wa kujua kutumia pumzi zako. Sasa utaniuliza, bwana, sasa mbona kuzungumzia mambo ya kutaimbaje? Hapa tunazungumzia hivi. Sasa kuna zoezi ambalo unaweza kufanya. Zoezi ambalo ni la asilia. Mimi nilianza kujifunza kuogelea nikiwa mtoto, naishi Migombani kwa Arusha na Moshi zamani. Tunaogelea mtoni. Hatujui tunapiga mbizi, unafunga pua na pale unaingia kwenye maji. Tukiwa wadogo, miaka 10, 11, 12 ya balee, tunacheza katika maji tu. Sasa hiyo wakati tunaongea uchi, watoto wadogo, unajua. Sasa siku hizi Afrika Mashariki kuna mabwawa mengi sana. Hoteli zinajenga mabwawa. Mimi nilivyokuwa Tanzania juzi juzi hapa, tukwenda Dodoma, katika bwawa pale Dodoma. Watu wamekaa na kunywa bia. Bei ya bia ndio hiyo bei ya kuingilia katika mabwawa. Na sidhani kama nimekosea, mnisamehe, lakini watu wamekaa na kunywa bia zao mchana kutwa pale. Maki mtu analalamika kwamba hana hela, lakini anakaa mchana kutwa na kunywa bia na totos au na babas. Wanakunywa pale, dimbwi limejaa inzi, limejaa majani ya popotika ya miti kwenye dimbwi. Halitumiwi. Wakija sana mara nyingi wanakuja wageni. Watu wa rangi nyeupe wanakuja wanaogelea. Sisi tunacho mali. Sasa kuogelea, kupiga mbizi inasaidia sana. Nafikiri makwizo walivyoimba ogelea, piga mbizi, kama nyola zamani kwa hakukosea, inasaidia sana mapafu. Kuna mabwawa mimi niliongeenda kuogelea pia Jangwani, shilingi 5000 kwa siku mchana, unakula chips na nini baharini au dimbweni. Sasa ile ni tabia ambayo ni nzuri sana ukiona unapenda kama kufanya starehe, unachanganya na mazoezi. Kuogelea hakuna bei yote. Nafikiri katika hoteli zote Afrika Mashariki zinakuwa na madimbwi. Kama wewe ni mtu wa visiwani, tena Zanzibar, Unguja huko, Tanga, Mtwara, kwenye pwani, ndio hiyo tena bahari. Unapiga mbizi yako afu unatoka. Mara moja kwa wiki mimi hufanya kuogelea. Yaani muhimu sana, inasaidia sio pia kusema, kuimba, pia inasaidia ku mapafu. Maana mapafu ndio kitu muhimu sana katika mwili. Kama tulivyosema, jambo la kwanza unalofanya unapozaliwa na la mwisho utaofanya kabla ya kwenda akhera au peponi ni kuvuta pumzi. Sasa piga mbizi bwana, togelee. Basi mpaka wakati mjao, asanteni sana kama mmefaidika na mimi nimefaidika. Asanteni.